Wanawake wavere vingi katika moyo waamini katika na harusi ivere haba ni chintu gani inasababisho hiyo babu chimu katika numu maisha ayo na kokwasi china mkabila manashke wallahi na shuruti ze ni ningi wanawake mara na nikana aje kana hola na kuloa maana pesa ninga sokto moloa maana omuli na sana dakale hiyo. Nini inasababishwa ama nini inakuletwa skola kwa ziwele ningi katika mui wa mini katike na wabijana wanasomo na wanawake skola kwa wingi, lakini masomo yao kwa ni tini na ayo niyo inasababishwa. Sa omana na kulaka skolani na karanumbani wekeila mobili na kupuwa hayo somere ni pela ashirigani tanakambiloa na hospitali kwa ningi katika mui wa mini katike na afya kwa ni haba na ayo chitu gani inasababisho. Tena zamanizo hii waliko ni maanai wa antru baritani maanai ziko isa maanai ipahithila maanai katika dunia hii waliko mundu hata chwa fahamdara maanai tamona mundu petre mazimingi bakti o inge koma cha doa maanai ni mpepo mpishiro ama tamona mundu furshi za mimba furile mimba ordo ya shorobidi ni walbo daktara adu takti kowu ugule ya unigi ya dhu ok inu baal hai baritani waha lo direya aan saxarada ka soo qaad dhiig laga qaad cunug yar dhiig laga qaaday marka dakhliga lagu tabcaa isho basi ka wapenzi shkodeere na baadhi ya watu shtakhina tira baadhi ya wakti cha haba ije ya wa chambiro so alia wanawake wanakuwa wingi harusi ni haba ka fikra yetu nene inakuletu wallahi jabu inakuletu wenna iwa minna iwa ujina iwa kulli mona iwa ni dakhali dara yiko apa bila kazi simana wasiku merela manra ina roti na zijoze iyo babu chimu katika numu maisha ayo na kokwasi china mkabila manashke wallahi na shuruti ze ni ningi na sababisho maana ni zintu zibili ina sababisho ni zintu zibili dibu iko kama hala mbili dibu ya kanda maana yiko kwa vijana sani wabjana wa ndoshori isa wingi wao mbe hawafanye kazi ishikoma wakati ya guru na msimamira mzee wao shikabile muke washikabilo wao wake mage wala ngoro sulani yakudakashwa za kudakatiloa na wazee dakaleo tawanayo dibu ya kanda kwa wabjana yuko na ya pili na yuko dibu mahala pili nao yuko tarafa maana ya wanawake nao kao yuko uzito zaidi yuko maana ina kandika na uzito zaidi yo ibilo guru ilo hapa kasi sio wanawake kana na wale wingi ana harusi zile haba amma mezi wasita harusi mbili ama wanane harusi mbili zisio inakuletwa maanaye harusi wanawake maanaye nikana aje kana hola na kuloa maanaye pesa ninga sokto moloa maanaye omuli naye sana dakhale hiyo dakhale ni haba inakuletwa hata kuwa maanaye harusi kuwa haba ni labna ilo dakhliga guurka lagu guursanaya culays dadka laga saar gabadhii hadda haddii la doonanayo dadka waaweynaa soo doonanayo mase la 10 kun 15 kun ilaa iyo 9 kun 6 kun aa lagu soo doontaa marka maskiin maxaa u yaalo maskiin muxuu ku doonan karaa waaba jeeb culays ahaayo jeeb darid darteed ayaa macnaha guurka u yaraada harusi azoo zibero haba nabanaawaka wero wingi yakaan rambereni dhaqali dara kaazini haban rayiko maadamu chwaina wa kazi kake mkononi mochindru honro kwa kuwaina kuro sula kuroro ni dakhare tana kazi na aye na kmala aye na khtaju kera kumeramuke ya aye na kambiloa na ya aye na ayo taina khadira kila na soba mizani moyo mbirizi nini ya chwaye na ayo na wa dolari alfeni zombo za peki za aye na kshartuwa ni dolari alfeni za aye kurali latu ni dolari alfeni na asi chidirikilile ni zamani zitru si chonro sherosh chutukuro zombo mahala harusi zilizibiri za chuma shitukuro chuma shwe kwa ka apa chuma shwe kwa ka apa tashiri rakhte amu kende ngizwa isa besi yangamia kaksani mbere baina kumersha madaha pesa isu apa na omubli nakhsha de do azotte madaha buna kende kwa kila chinru ni epeke tu na dakhare you continue kazi ntra yuko bil kulia o madam isa kazi ay nakhfanyo shfakata shfakata shpatra nakhpatra tara munti dollar entano mo mapetra dollar 10 dollar 10 no khotul yom ya ay na kujo so yingine ni khalamna iyo inshallah na kwa ambira wazere kuwawo ambo isma wantru kuwawo wanaktara hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam sababu mtume hadire chiwaye ire muntru patikene dinie na ye ni jabu tatu izo kabireni tabe ayu kwa ni sura na ya tatu dinie kwa ni sura mrozeni mkabireni na we mukeba na we mubli chidirikilile na anko wantru wakanra wa shifunguluwa tukana lano ichi hadowa
mpise zamani za masahaba na yo mungu kumtara manamke wempereka miskitrini kuwai na kumerela mubli isa chia mubjana na yo pesa na khatiru na khatarere yo riri aye na kupiso na manamke wenta na kupowa na fanyizo anumu inshallah asante shukran swali iyo ni vile majibwe swali ya pili skola ni ningi ziko lakini masomo wana ni haba na hao niyo nakuletu masomo wana kuwa ni haba wana brima wana kusuluma insha yao mudao na kuyo kuja zao kuwa tayari na dhafa yao nguo zao nidhamu yao yunte wallahi kana asiba si zamani chiguo cha unga si chivashua chiguo cha unga shikakanyoa shfuliloa ata idi shpitirasi taalimu dhaate mbe inasulat akale kakasani imo mana so kwani ka fikriya mana imo ka dini ba imo mana mon huna da kale mana im zere cho na da kale mana mana na ay hukuma mahala sura ko mo da kale be thai ko iko bila chindu dara iko ya pili mana na ko ile so mana taalim ko aduna zaidi izi dire mana chin ro do mo bele ite to mana fikra mana zawana zotte ite to na kalbi zao mana ifin zon kavu ni mo bele mana e mana ile so mana dibun zima mana karkanti mana na skola zere ning zo masoma wala haba ko azo masomo Imbeni askari soho kwa ni habi na somowa yo. Walakini, mana wako watu wanao dakhali ya pesa, uko munu tano dakhali ya pesa. Mbrasadi awalu haiyadi laba skol mit khasun brawe la lijir minna hukuba ama dobla. Hatta skolu di wabaten akonti ilmihina wa kajara la ladan. Laba sifida keynisi. Ani hadda sida aaminsanahay oo daraad hadda ani misaaydan qodob ka jeedinay waa wax ku dareeba labada sifad ee keenaysi min magaalada hadda dhow waxa ka soo naqday quruuj 4 tumbari ilaa iyo Johor aan soo maray waxa dibka ugu weyn ay tahay labada sifad waxa way anaga hadda markaa wax baraneeni anaga mobeelkan weyn jeebka ma aan ku wadanin macallimiintu wax la barayna mobeel weyn ma eesaysanin hadda dibka taagan waxa way cunugii dugsiga markii loo diray habeenka markuu guriga yimaad mobeelka abis uu qaadanaa wuxuu leeyahay abo aan keen aan isar jinjini isar u dhaa mid labaadna macallinka hadii uu masay oo loogu tago madrasada macallinkana mobeel weyn uu ku mashquulsan yahay labadaas cudur hadii daawo loo helo ilmihi wax waa baranayaan mele tarfu ya masomo alhamdulillah yo masomo skola zibere ningi kan razbar ko haba suu kaazo skola hu ku waningi hu barato wachinru a masomo mundu chuwaye somere chilawa ka kets skolani ambo chuoni si shufuka numbani shurudiloa ya si shisomo shurudiloa isa omana na kula ka skolani na karanumbani wekela mobeli na kupuwa haye somere ni pela ashirigani tana kambiloa na kupuwa imobeli haba moyo imobeli iyo ndiyo na ma ustadi na ayo na kia ambira kuwabo mana chia skolani kumnangala mbe mana otu kire so mobeli mara ndana skola ziko wana na kuzubaru zao mobeli wana au nrawa kuya kusoma na au ustadi na psieba rako tayari msomesha mana o kakisani mana o komereya ibanyani lata ndana skola hata kuwaye na kuzuba tiktok ndani ya skola haba moyo iyo ndizo zinakuletwa mobeli iyo mabena wazere na walimu katika ntayimo hariri hariri tia itakuhusurana area ya tatu hospitali mingi ya Veromini awali wa hospitali moto nkuru hospitali mingi lakini afia ile haba nao ni sababu hii afia itakadira kuwa haba afia chintu afia ni basi kapapo chana kufakata ka daktari tu ya iko Qur'an ya mujitu nao ni shifa shifa nzima vecha da kulli jawabu bismillahir rahmanir rahim kujayawina kujo chehada yuntu illa dawa illa si mudasim tasasi chino kujo kujambe urangale yo mobeli urangale mobeli mera muzika ze nini yo yo bismillahir rahmanir rahim ni muzika ze wala ina sababu bisho mbere zamane zalla yo kubana hospitali yo kumoy na wantu mane afimadi yo kuningi cha dua tabe isa tena zamani zo yalikone maana ya wantu baritani maana ziko isa maana ibahithila maana karka dunia hewaliko mundu hata jo fahamu dara maana da mundu pete mazimingi bakti o inge koma cha do maana ni pepo mpishiro ama da mundu furshi za mimba furile mimba cha do pela sihere cha do nao ni marada inyi maana isa ksani ile baritani maana sukari leni chiwa na marada au umre ya waliko tu so chiru cha asasila chiru kanu mairebe asbabu maana ya sababu shiro maana kwa maana dibu ni iyo maana ya weto maana ya kulli mundu maana ya farmachai vile kwa maana ni ganasi vero kule mtu maana na kwa dano za dawa za namna hiyo ndio hospitali maana chini ya hospitali mtu chaela hospitali ushikilo wa dawa hiyo ni serikali ndio hito mole lo dawa hiyo bali mimi mtu masaki maana kwa hiyo familia ni katika hospitali ya bure iwari kwa zamani isa bure ndio kuni pesa naam
isbitaalada maasha allah way bateen waa run farmashiyaalka hataa way bateen waxa maanta caafimaadka hel meel walba hunguriya laga raadiyo oo waxaan qiimo lehen lacag badan aan xataa magaalada ay ka soo gataa aan la siineyn aa dadka daqli badanaa laga siinaa wixii dheydkiisa soo saxneyn marka waxaan dhicaysa maxaa dhacay marka tabar la'aan caafimaad inay ku imaadaan hadda badnaan hadda waa runtigiisa walaalkayga su-aashu ii weydiiyey isbuucan gudihiis waxaan hubaa in bahal uu haddana magaalada uu ka daa gaardalaambi isbitaalada dhan la joogo waxaad arkaysaa markii hore tabakul waxaa loo tabakul tuun ha la siiyo xildiid ha la siiyo waxaas ha la siiyo aldhihi jiray hadda ya hadda maanta waa la ordayaa sharoobadii nin walba dakhtar aad u tagtid kow wuxuu ku leeyahay cunugii adoo og inuu baal haya baaritaan waxaa loo dirayaa saxarada ka soo qaad dhiigga laga qaado cunug yar dhiigga laga qaaday marka daqliga lagu tabcaa ani saasaa aaminsana raay marka wallahi mbere kartaa maspitaare naayo maspitaare wakhti aamin rushoondarki ila spitaareen kuru iyo na mahala apa kamadim salama mahala abumiino umo apona kamoblaana jahadoo achidirkiilen ratu izo isa maspitaare avere mingi dawa za kanra raziko kanra mbere bashitumikiloa dawa za mitri ya chulowa baade isa nanko ya wereni maspitare mingi kila moyi ni ganasi ya kuzaa dawa na dawa iyo soko ni dawa sura ni dawa inafanyo wafanyo izo achi intrutu tane tayyaki soka na ya kanra kanra weko parashitumola yopeke tu na na valjina ichi shika kazi kamu haa parashitumola yasi chitirikililo na valjina ichi shika kazi kamu yo mundu chinga farmashioni jisa isa mundu ndiyeno konrugan inga farmashiani daktare bandiye ditore ndiye ya daktari na mpo ambo ditore ami pakini ni furani ha isi eshi shilachi taki ni ae na kuotsato ta ina mifa da mala iyo wandu watu kuru usato trambuzi wako katika dunia na kuambira ni islamu wa mkamini ndani na ibanyani na kuambira wandu mbe awala nkuwa awa nkuwa pamoyi wanakuwa pamoyi raizitu zinakuwa zimoyi sababu sishi wa mahalamo na raizitu sishi wa mahalamo shitakadira kiwa mahaladibu inakililo lakini chuasi chukutuka faruqi ashkadiri kparrachi inru nini takuwa chena kuwa zigari zigawari tu inshallah chidadharatenu kuwa wa moyi pa moyi wa atasimu bihablillahi jamia ni karka dino lakini karka hata ma inshawo ba ni mo karka dino inshallah chidadharateni anta shukra na abu badiru wa deinu salio nani bunte wako dal iyo diyo adda wenza wa nani bu bunte wawo na kuwa salimu gama furan khalbi safi masha Allah bunte wawo TV Brava jisabe na kudada tirwantu islamu jisi yo kamara alfu inenra dadara tira islamu jisabe wa furahisho ka kulli chintu yechwa khadire ba umshikiru chintu yechwa nasura kwa kilo numba na mshikiru chintu kulla jawabu yawe nafanyo thiamini mahad elingar mitoku mahadisho Abu Muhammad Bunye jukta ulus jinkame bay dardaramu na kwa dardaramata maanay ahli ama walaali islaamu waa ku karka maanay duniya na muyu witu amini omo katrike china kwa dardaramata maanay kuwao maanay isma chinu cha libu mbe ni chinu shari adini hufaramo kendo akambelege libu madama iwila maanay mahala ina kilo ni lazima maanay kendo akambelege maanay wad maasintin TV Barawa mashallah khair Allah din siyo dadal fi'an i wahfi'ana wudin maala badan ani an somari o oo laydinku ammaanayaa jiro oo dad badan oo tacaawun aad ku sameeyeen hadii naqdo dugsiyada hadii naqdo masaakiinta hadii ceelasha ay naqdaan iyo hadii garoomanka ay naqdaan iyo ilmaha agoontaba aad dad u dadaashin horta xaafada dayaxna waa deganahay dal furan waa deganahay labaduba idin ammaanaan waanu ku mahadsantiin. Barnaamijka yitu imari ikomere hata hapa hata si chikinetira barnaamijka kamba ii team ya TV Barawa wote bitu chinakilata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.